mwana Shalom. Na kwa mgeni kama uliingia kwa roho mtoto wa Shalom. Salamu ni kwetu ya kwamba Bwana akatuona kwa tumekaa, akatujua tangu mwanzo, akapanga tangu mwanzo, akatuwekea mwenye misingi yake na alama yake iweka. Alama ya kwanza wakasema utazaa, utabeba mimba. Mimba ya yeye. Itakuwa itakuwa ya yeye. Asitakuwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Ni mimba lakini ni alama. Satumu ilianza mimba. Unawaza Maria alisikia. Nimefundisha kwa mawiki iliyopita kuna wewe juu ya furaha za Maria na majaribu za Maria. Kwa majaribu yake ya kwanza ilikuwa ile yenyewe Yusufu alitaka muacha kwa siri. Jaribu yake lingine ya pili alikuwa amevunja mila ya kwao. Alistahili kupigwa kwa mawe maana hawakujua mimba ilitokea wapi. Jaribu ya tatu wanampeleka Bethlehemu nafasi ambako hajui. Jaribu ya nne anatembea mwendo mrefu na iko na mimba karibuni kuzaa lakini hana msaada. Anatembea kwa mwendo mrefu. Maana kutoka Nazareti kupita Yerusalemu kuja Yerusalemu kwenda karibu kilomita 100. Anatembea akichoka sana. Jaribu ya sita anaenda kufika kule anakosa nafasi kwa Tazaria. Jaribu ya saba wanakupeleka kunyumba kwa babu kwa yako kwa wanako. Chanasikia si kwa wanako hawakwage na nyumba. Ukamate mtu hapa watu mbeba chombebe kule kwetu. Mcho afia zetu wanaimbeze kwe. Kwenu. Chora mtu kwenye hawakwage na kwenu. Nani wanajaribiwa pale? Mimi walete. Pata niko na mimba ya chapa. Tusikie majaribu za mali. Lakini kuna kwamba problem ya iko za majaribu yake. Problem ni ile alama aliyonayo kwa kichwa chake. Mtoto wa Shalom usijali shida hizo za kuta. Hadi ukikosoa kina kile, wewe sio kwamba Maria alikuwa na mashida lakini alama ilikuwa kichwa chake. Kama nasoma pale kwa Mathayo sasa hai. Anatuambia kwamba na ile Luka sema sana na ile neno. Akasikia. Bibi na tikitiki. Malaika anamwambia kwa sababu nataka fanya ubishi. Chumi ana atabisha. Na mwambia Mungu, Mungu wetu anajua sasa tunatabisha. Kama amekuchagula ataleta alama akuitikishe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ataleta alama fanye nini? Akuitikishe. Anamwambia hivi kunaenda ubishi. Hii mwezi ndugu yako Elizabeth iko na mimba miezi sita. Kwa mkutano jana wa mama siku ya tano ndio ilikuwa somo yako pale. Juu ya nini walimwambia Elizabeth iko na miezi sita? Hakuna mengine mafiki wengine wakimwambia kusudi Maria asikia na farijika. Tulizungumza kuangalia na mama nani mutatembea naye kusudi ufikirie ahadi za alama yako. Mungu anaweza sema na wewe hapa kushauri na kukubariki. Ukiambatana mtu mbaya utatoka kwa ahadi ya Bwana. Akakimbia akaenda kwa Elizabeth. Alama iko pale kwamba ilipoa juu yake. Basi walipokutanana kitoto kikaruka tumboni. Maria akashangaa. Akaanza kuwa na uhakika kama Mungu anatenda. Isitoshe inaandikwa kwamba kwa Mathayo asema wakati ile Kristo alikuwa nyota ikashuka ikawaka juu ya ile hori ya kulia kombe. Nataka niseme ni kwamba unakaa wapi kwa mjoka? Unakaa nyumba gani? Ya mzuri au ya mbaya? Ya panga au ya ni wachache ndio wanaweza kuwa kuna nyumba zao za mzuri zaidi. Lakini sehemu yetu kubwa labda tunapanga. Na kama tunazo, niliona wengi wengine nilikuwa nashukuka siku kule ngambo kwa papa Isaiah kule chini. Bali peleka kwa mama mmoja. Tende tufike kwake. Kuingia nyumba ngambo ya pale kwa tarehe nyumba ile ndaishi. Ndio mwenye anaishi. Ni mama aliyeka pale kubwa.
Mungu akatuambia twende, akatuambia twende. Tutakaangalia kwa Mungu anatuma watu. Inomba. Ikasema Mungu ni wacha. Hachani kwenye huko. Hachani chisunisha. Hata ni mwori ya kulia ng'ombe. Haita zuia nyota isiwake pale. Sema amen. Amen. Sema amen. Amen. Wewe ndio uko na tachi kwanza. Maria sasa kuelewa alielewa nataka. Sana pia shangala anaona wachungaji ya kondoo wanachomoka. Unajua ile mwanamke siku kama ni zaa. Malaika ametupasha kumi na mwambia zaa. Kwa hiyo alikuwa anakufanyia kampani kule nje. Sema amen. Pendeni kwa nakusemea huwajui. Akaanza na usajiki. Kumbe kuna alama. Isema neno mwana. Maria alikuwa mnyumba hakuna kanota. Menote ni kwenye wakati. Mwenye kuna alama haionaki. Matokeo ya alama ndio anaonaka. Na ileweka usieleweke. Naweza kufika. Amina naenda. Atajua kama wamenikuta. Pala pala. Unadhani chakula kipisi? Hayakuwa kwenye kipu. Niko nukia sabo sabo ali. Bale. Ezari. Alisikia se pastor nienda huko. Mgusa tuwa. Njo kenya nacho. Hata kwa tamo. Ye haona. Na Mungu akisimia mtu hamwambi yake. Anakia mara moja. Bam. Anatia na kakitu pale. Kwa tre. Kanavani ya pale. Nasi ya naanga kuwa natelebea. Hajibi yuko kumwana. Atachukuta alokota $7 atanawaza ni hiyo alokota haiko wenye ulishipatia kuna alama. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nimefundisha juu ya katika hii alama roho takatifu. Unaweza kuwa na mshwari arushi au mama ni pande kitambaa yako iko kidogo ni kwa sababu iko vizuri sana ile mama ya sababu mama hake kwa ifara sana yake arushi ilikuwa vizuri sana lakini kusaidia natumia tai niko naongea juu ya hapo wakati tuko kwenye Wagalatia na tatu na pale Mungu anapomwona Ezai, ili ni Agnesia Testama. Nuvo Testama, wakati Mungu anakuja kwetu na pesa. Anampatia. Anampatia kwa alama. Ili alama inaitwa damu ya Yesu. Sema amen. Amen. Sasa, saa Yesu alipokuja, alikufiaka watu yote. Lakini Roho Mtakatifu anapokuja, hajazi watu wote. Naeleweka pale. Yesu amekufa kwa ajili ya nini? Ya watu wote. Lakini Roho anapokuja, Yesu anasema ninaenda kwa Baba, lakini nitamtuma msaidizi kwenu. Atatwala yangu na kuwapasha yeye. Sasa wakati yeye Roho anakuja sasa, nitafanya nini? Sasa kuna alama tayari. Yeye Ezaimu kawatia kumfa. Iko anajuta Mungu aende kupata kibwete hivi au labda itumie jambo fulani. Mungu anasema hivi. Kama iweke juu. Uko na ipindi tunatikisa kidogo kidogo. Sasa Ezaimu au wewe nabii. Bwana ametuchagua. Chuma na kama. Sasa akupatie alama. Hata Ezaimu anajua kama Mungu amesema atanipatia. Hata Ezaimu anaanza tena kutafutia huko. Sasa anaenda huko kutafuta. Na anajua kama Mungu alisema atanipa pendo. Anaenda huko. Joto na uchuruzi anaenda walikali anaona. Anazunguruka. Mtu ule kuna tafuta nini? Sasa Mungu yeye anajua. Sema amen. Hata anafanyaje sasa? Roho anakuja ana kitu haujui kwa taenda. Ambia mwenzako haujui kwa taenda. Mwambia tena haujui.
chukua. Anamleta. Anamleta. Akisha fika hapa, mtu anajua. Mtu ana uwezo kushika vilivyo mbinguni. Roho ndio atakishika, maana Yesu atatwaa. Sema amen. Atakukamatia mazina ya mbinguni. Kama ni akili atakukamatia juu hapo akoga na akili. Kama ni pesa atakukamatia juu hauna akili. Akisha twala sasa. Anakamata sasa. Anamkabidhi. Akisha mpatia, anafungua. Napofundisha injili nasema hivi. Mathayo, Marko, Luka na Yohana. Ni Yesu mbele. Yuko na shangazi. Ni nani huyu? Hata mapepo yanamtii. Ni nani huyu? Wote wanafunzi kushangaa kwa injili. Matendo ya mitume ni nini? Roho sasa anatwala, kisha Yesu sasa anakuja hivi. Kwa injili Yesu ndio yuko anataka. Ni nani huyu? Lakini wakati ya matendo ya mitume, nani huyu Petro? Bakanza kwa nashangalia Petro, mpaka Kornelio akataka akutia. Je, Yesu anafanya kitu? Akisha kukutwalia, anatimiza lao. Yeye sasa anaenda hivi. Anaingia ndani ya kusa. Uona kone, wengi wanaona sasa. Ili fulani prema, ni shefu wa mkini kwa. Sidoki, na kama na miaka wata, ukiona watu wanakusema. Mangarini, nyumba sema. Baba, zile heshima zote umenipatia, nazirudisha kwako. Wengi walinifikisha kwako. Kama unanunua gari, hauko special. Mungu aliona akupatie gari. Na watu wanasema, fulani anakuwa na gari mwa ya hivi ya hivi. Wengi watasema, mimi nasema kwa hiyo. Hii nyumba ya hapa. Kila mwenye kurapia anasema kama Shalom amejenga kanisa zuri. Lakini hakuna mwenye shaka hapa kwa kongresi. Perusi ya mwenye dhani maji. Anani ilo aseme amen. Hili chenome kumye. Batatapa manjanja, batatapa madirisha. Imi gine vyote. Lakini mwanamamewa kule chini. Hapa kusemake. Tunifunikana na mlo. Na Yesu naye. Singi wetu. Yani ametusindika vizuri kumejengwa juu yake. Hata heshima yote anapata. Mbele sasa. Kapoona matendo yenu mema, bamtukuze Baba yetu aliye mbinguni. Haleluya Kristo Yesu. Haleluya Kristo Yesu. Haleluya Kristo Yesu. Hivyo ndio nataka kuongea. Sema kwamba katika ile mtoto wa Shalom uelewe alama. Anabeba ile neno nyingine alama mkono. Ndivyo tulivyo watoto ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama na Paulo anasema na Wagalatia, Mungu asinitaabishe. Mungu asikuderanje. Mungu asikusumbue. Mungu asikubale. Mungu asikushimange. Mungu asiteme lolote. Ninalokijua ni kwamba nina chapa ya Yesu mwili wangu. Kwa mwili wangu kuna chapa ya Kristo. Kuna alama ninakuwa nayo. Nikitembea sio mimi tena natembea. Paulo anasema sio mimi naishi, bali ni Kristo sasa ndani yangu. Kaongea nikasema kwa tarehe moja. Maria alikuwa mahali ya kulia ngo. Wachungaji hawakuleta kitu. Barukia tuna sifa na mabudu. Ilibidi Mungu alete dimension mbili. Dimension ya sifa na dimension ya matendo. Alimwambia Ahazi niombe ishara ya juu na ishara ya wapi? Ya chini. Inahitajika ile ifanyike kwa mwisho. Mungu anasema na majusi. Na nyie mwende kule, nyie mtabeba vitu vya dunia. Jona Simaka alikuwa mhoni ya kulia ng'ombe maskini, akatoka ndani tajiri. Bwana ainuliwe sana. Bwana ainuliwe sana. Alikuwa nafasi pa kuzaraulika, akarudia na uvumba na nini na manemane. Ambia mwenzako pana uvumba na manemane. Sasa aliyetangulia kuja kwako ni wachungaji. Walikuja kuonesha kwamba Mungu ni wajao. Anasali bakabudu bakabudu bakashukuru. Ilitosha, ni amana sana. Nikafanya Maria sikie furaha ya mbinguni. Lakini ana mahitaji ya kusafiri. Mwaka huu Mungu atupatie vitu vya kimwili navyo. Baada ya wachungaji kufika, mamajusi wakuje sasa.
ili kwamba tufanye kitu vya kufanya maono makubwa kwa kazi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana tuna alama na vile tumeni nitakuja. Kiroho shalome. Mimi nawapenda sana. Niko nafikiria nataka nisoma kiongozi wangu yuko pale mkuu wetu wa sipati lakini kanisa la lokale kuna maono ya kisivili. Tuko na maono ya kufanya mkutano mkuu Shatter vile na kuita kuita makanisa zetu. Ya tutahitaji kwa kusaidia ukifanikiwa tutafanya mkutano mmoja na wenzetu. Na hivi nataka watangazie kwamba nyota yetu ni wakaka Kasheki. Hivi niambia sasa kuandika kama mwezi wa 3 utapata. Maki mwezi wa 3 tena utapata. Utapata sana. Haifanyiwe Kristo Yesu. Tutakuwa na mkutano mkubwa mwezi wa 3 na wasema mpaka bwana tusifanye na shalom ya biko kwa sababu ni tena wafike. Watie tena moyo kwa kazi ya Bwana. Kwa sababu ya nini? Amtu ibada. Kwa kweli mimi natukia kama kuimba. Lakini tu mko na alama. Inafanya tani mbo ni ambayo ni kukaka vitamu. Mwenye kwa na alama, lega lege ni kukaka vitamu. Sema hakuwe. Sema hakuwe. Akujua tata, tata sauti ya kujua. Tume kisimamisha na mziki wa ya kutafuta. Lakini sono hivyo, kunole kile kuna na mziki, tunika siye kwa tini hile. Ah, hile alama ni kukaka vitamu. Alama kwa kufanya kazi. Niliwaambia mpaka ya avoka avoka. Zamani mtu mmoja alienda ushago kakubwana. Nilisema kapa. Ilikuwa kwa kwa mwana wa sadia. Au mimi na wewe. Maana kesi kusema yule wakati mmoja mama mmoja alija kukutana kisha maombi. Mungu akamwambia usiogope. Yule mama bwana yake alikuwa amefariki ni mjane. Na alikuwa kule mambo ya maiboki kule karibu kama kaisha. Bwana alimwachia watoto saba. Basi mama hapo kina kazi. Anachoza kudoni ya kule ya kiapa kule mavoka. Akajikuta hapo anahusisha. Lakini alama ya Mungu ilikuwa juu yake. Sema amen. Amen. Juma alama ilikuwa kuenda kwenda kusemesha kwa dhabita. Pita, pita hapa. Haiku wewe uko na pita, ni alama ndio kuna kupitisha hapo. Asema, mbona kuduani ya huku wakuna kwa kilia? Awa na hindi pime ya mufile kule ya mkuba basi. Akakuya huku mufile. Kutana yukua nafanyika shukuni. Kisha kanda sabita ya mkuba ni utanisaidi. Akakuta wazumu wa mwaya kwa mkutetu mwaya kwa sita yusema. Ba misionera wawa wanakuya. Wanakuya kusipi wafanya muradi ya wajari. Ule mama kenda kudirisha. Nilisema kwa makombi, tushita kwa maombi. Na niambia watu pale, Bagira, na nisimu braseli kukutana maombi. Na juzi tena nilisema, hapa kwetu amani maombi. Jana sikia kule. Sikia tano tafadhali. Kule mama, anapia na baseli. Anaingia kutirisha sawa, representawa, enda mudwani, mende pikisha makashetu, madoki mama, pasipo, ya wale wageni, kule mama kenda kutirisha. Avoka, avoka, avoka. Hajua lugha nyingine. Hajua Kifaransa, avoka gani? Avoka, avoka. Wakaongea kongea. Sem san fran. Mena, bata mwenyesha Fransa, ama kwa Kifaransa. Ni yake ni avoka, avoka. Mbingu inageuzaka avoka. Atoli sima Fransa ya ubaya, mbingu inenyoroshaka. Kama kuna alama yetu. Pale pale, banaudia ba representa bando ya tuambilio mama je hii mavoka ndio nakulisha watoto yako. Banamiza mama, mama anasema ndio. Uko na watoto wangapi? Mama anasema watoto saba. Bwana Yesu asifiwe sana. Asante ni kweli. Sasa Bwana alipatia saba, hakuna kile kama unafanya, hakuna hii wanasoma hii ba mama wasomate ishepata kwa somesha. Basi siku nilipata kuna kula. Unafanyaga kazi yako akasema sasa naishi hapa. Bakageukia representa akamwambia tumekuja fanya nini kwa? Tumekuja kusaidia mradi wa chama. Tutafanya ni project wa chama. Tutawasaidia na kuwajengea manyumba. Huyu mama mwenye kuna base ni nani?
akajilia jana. Ile promotion inaanzia kwa Bwana. Foto na vio bakaleta mama wali mchengia nyumba Mungu Mungu pale kambu ya idake ya nyumba ya shambre ine na salo nyumba nzuri sana avoka uo nishawishi tisijue sema chiswa espesa wa franse mzuri mafu minda logo mba kuluga yangu memonyana jua avoka ataita kusiria monyata nibariki na nanibariki mtu wa sukutahabishi kwa sababu chapa ya Kristo mgini mwako enenda kwa Jesu na kuna sikia wana kupeleka kuko alama hiyo kuna Mungu wetu anatujua shalom. Mungu anatupenda sana zaidi. Ulipotoka labda kuna mtu mmoja alitoka labda kule kwetu unataishi ya mkawa utaishi tu mtu mengine wanaishi sema amen. Mena sema juu mengine wanaishi mata na mitaishi ndakuwa na sante. Maana Mungu anatembea na alama yake. Hatembea na vile mazingira ilivyo. Anatembea na kile nyota yake ametia kwako. Aijalishe kwenye huko. Aijalishe nafasi unaishi. Aijalishe kazi yako. Aijalishe Bethlehemu njoo huko. Ah, umeacha Yerusalemu, unaenda Bethlehemu. Ajue Bethlehemu. Anachokijua ni kwamba apate heshima kwenye alama yake. Vile nyota ilikuwaka tu Betlehemu. Betlehemu ikapata nini? Heshima. Wale wataalamu wanatuambia ni kwamba mamajusi walikuwa tumesoma kitabu moja, walikuwa kwa nini walienda kwa Herode? Nilikuwa najiuliza kwa nini walienda kwa Herode. Nilipokuwa nafanya utafiti nikaenda kukuta kwa baadhi ya kitabu asiye kwamba kwa sababu walikuwa watajiri wakubwa wa dunia kwa nyakati ile na wasomi wakubwa wa dunia kwa nyakati ile. Bakiingia mwingine lazima mwingine tetemeke. Sasa nada tu tatakuwa lete kabisa. Bao bakubwa lazima wakuwa wapokee. Tena walikuwa na fala, walikuwa na brasile, wanapatia kama tajiri ya dunia. Wanakuwa na yawe wanajuaka, bali wasomi wanajua. Yaani wale matajiri wakubwa bilke tena na bakifika hapa hata mkono yake anaweza kubana na kamata franka. Iko hapo na kitu anavala na ni alama. Sasa jo akakuja na ufalme yao, twende kwanza kwa Herode. Maana tunaingia mwingine. Sasa Herode anasema kule Bethlehem ayetu ataka nafasi gani? Kama nyota ya Bwana kwa maisha yako. Kila mtu atakuja kuitamini. Kila mtu atakusamini tu. Hata kama watu hawajana. Hata kwamba ikuwe na mnagani, hata ikuwe na mnagani, Mungu anajua walio wake na walio wake wanamjua, na kondoo zake wanasikia sauti yake. Inamisha kichwa tuombe Bwana. Mwambie Mungu wangu, Baba, mimi ni hapa, kuna alama mtu asinitaabishe tena. Baba, umeanza kufadhaika sana, umenungunika na kufadhaika na kujiswali itakuwaje. Lakini mwambie Bwana unisamehe. Ahazi naye alikuwa amefadhaika na manunguniko mengi sana. Mungu akamtuma tena Isaya mara ya pili. Akamtuma mwambie tena huyu mtu. Mungu anaona labda kuna uchungu kwa moyo wako. Na labda hata Ukristo wako sasa unaanza kutia mashaka. Wakati mwingine unajiuliza, je, Mungu yuko pamoja na mimi au hayuko pamoja na mimi? Ile uchungu ulionayo, ile mafadhaiko ulionayo, ile woga imepanda ngazi ya juu. Shika kiasi, mwambie Bwana unisamehe. Unisamehe Baba, unihurumie. Mungu ni mwaminifu na wa haki, atafanya. Anajua alama ameweka kwa maisha yako. Anajua lile atalifanya na siku ya leo nakuja kama mjumbe ili kwamba nikwambie kwamba Mungu amesema kuna alama. Anakuomba kwako kuombe kwake, karibie yeye. Acha uchungu ulionao, mwambie Baba unisamehe. Kama na mafasa yako kwa moyo wako na imevuka kiasi mpaka tena kuletea mastresi na mengine, unafunjika moyo kiasi kama vile Ahazi, mwambie Bwana unisamehe, unihurumie na kuniosha Bwana, ili tena niingie katika ustani ulio kamili. Bwana ni mwaminifu na wa haki.
simama pale uliko, tuombe rehema. Mwambie Bwana usamehe kweli. Vipindi vilikuwa napitia, mara nyingine vinakuvunja moyo na unajiswali mengi, lakini mwambie Bwana akuhurumie. Simama wewe tuombe rehema kwa Bwana. Mwambie Bwana wetu kipindi kifadhaisha hii. Na tu naangalia mzee anasimama. Kila mtu anajua uchungu yenyewe ndani. Kila mtu anajua jana usiku nikasikia sauti kwa kile kama sasa. Nikupa na watu ambao wanasomoneka. Wamenitumikia na lakini bado na uchungu moyoni sana. Na kwa hiyo tuambie Bwana, Baba, ulimuona Ahazi na uchungu wake. Na wewe ndio kaumpaka nasema sitamchokesha Mungu. Sasa na wako na damu tabia ni yeye. Hapana. Leo Mungu amenituma nikwambie mimi Petrua, haiko vile. Ni kweli umefadhaika, ni kweli kuna vipindi umesikia moyoni kama vivimbe vingia kumoyo. Huko na swali mimi baada ya maombi tutaomba maombi ya kufungua ili nyota yetu ipate kwa kazi. Tumwambie kwanza Baba usafi. Utumumie Baba. Yoyote u. Yo, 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 yo,